nimepitia mengi kwa maisha. Nilikuwa ni drop college, kumaliza ilikuwa kulikuwa na tashwishi. Ni ile tu unafeel kila kitu kimeisha. Nilijipea nguvu, nilikuwa strong, na hapo ndo nilipata kazi UPZ. Kenya has got trainable semi-skilled workforce. Across 4,000 members of Hela family, we distribute about 75 to 80 million Kenyan shillings per month as salaries. This is one of the great advantage. Hela venye iliingia, sijawahi simamishwa. Hela imenilipa leave. Mimi nimebenefit, nimelipa school fees. Nimelea mtoto. Kama singepata job saizi, ni kama singekuwa mahali niko. Nimelea brother yangu mdogo. EPZ inatusaidia. Wakenya wamefaidika. Hii ni Kenya nzima yenye iko hapa. Kuna mabadiliko. Kenya inaenda mbele. Sababu job opportunities zenye hazikuwa Kenya zinakreatiwa.